kupitia Simba huko, alafu tusome meseji zake msikilizaji. Tuna taarifa pia kuhusiana na Simba Wekundu wa Msimbazi. Jana wamepata ushindi, Azam FC wamefumuliwa, Yanga nao wametua katika ardhi ya Mama Samia. Karibu sana. Asante sana na, jambo la msingi ni kwamba leo ni Jumanne, tarehe 3 sio mbali kwa maana ya siku ya Simba Day kwa wale ambao bado hawajakata tiketi, kwa mujibu wa taarifa ya Ahmed Ali ambao alikuwa ameitoa kwamba ikifika Jumatano wanataka wao wamemaliza tiketi zao zote. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukapata tiketi wewe ambaye bado hujapata tiketi yako mpaka hivi sasa? Unataka kufika uwanjani. Na naona pia takwimu zinapanda kwa haraka kweli kweli. Kwa hiyo ukichelewa unaweza kukuta mwana si wako. Sasa unaweza kwenda kununua tiketi yako Lampard Electronic pale makao makuu ya Msimbazi, Vunja Bei maduka yote ya Dar es Salaam, Vunja Bei Mbeya pia, New Tech General Traders and Supplier kule Ubungo Yenu Bar, lakini pia Sabana Business Center Mbagala Maji Matitu zinapatikana, maduka yote ya TTCL tiketi hizo zinapatikana, Juma Burhan Msimbazi Center pia zinapatikana, Alfani Mohamed Hinga pale Ubungo Elcom, Temba Service Company Temeke, Jackson Kimambo Ubungo Rombo, Mkaluka Traders Limited Machinga Complex, lakini pia View Blue Skyline Mikocheni nako tiketi zinapatikana, Robert Nyanyanganya Bululu Kigamboni Ferry, Gitano Samuel Mbagala Zakiem, Halfan Mohamed Ilala Bungoni mtaa wa Binti Kamba, Kibacho Juma Morogoro Turiani kule, Korosh Pamba Collection Da Live pale Zakiem zinapatikana, Twist Investment Company Limited Geita mjini soko la madini, lakini pia tawi la Simba Karume Unstoppable, Fusion Posters zinapatikana tiketi, Antonio Service Company Sinza na Kivukoni, Mwanaidi Yusuf Izina Morogoro Turiani, Gwambina Lounge pale katika uwanja wa TCC Sigara pamoja na Godwin Freddy Mari Geita mjini mtaa wa madini. Kabisa kabisa, hakika message zake msikilizaji ni nyingi kweli kweli. Jessica Mahagama, tupite nazo karibu tano hivi. Okay, sawa. Kupitia pale YouTube kunako Crown Media ziko jumbe za kutosha kweli kweli, na nashukuru pia kwa Ndakie kutoka pale Morogoro, naye anasema anatupata vyema kabisa, yuko sambamba na sisi. Wakati huo pia muda huu ambaye anatufuatilia ni Ahmed Abasi, anasema tuko pamoja Mazinga na okay, sawa. Paul Patrick Sports Lady kwa upande wa michezo hapa Tanzania ni Jessica, anafanya vizuri sana, asante. Diana Ouma anasema anaangalia Crown kutoka Cairo Egypt. Rajabu Mwemkala yeye ameweka tu Crown. Fanikiwa Danford anasema niko pamoja na nyie Bakita Simfukwe, Facebook wa Crown Media, ndivyo ambavyo anajiita yeye. Michael kutoka Kibaha anasema Crown Sports sisi tunapata habari nzuri. Ameweka neno fulani, ngoja nilimezee ile. Sema hatutaki kelele, tunataka kusikia habari za michezo. Ah, mambo hayo bana ya sikilizaji. Lakini naona Ukali Store anasema swadakta wa swadakta kabisa, naipata Crown Sports nikiwa Kimara Dar es Salaam na rindima sana wakuu. Lakini Ali Abasi wa Kimara, mapema sana nipo na radio yangu, sauti zipo juu sana, kipindi pendwa kipo hewani, hapa ndio sehemu pekee unapopata uchambuzi wa uhakika tena kwa mpigo zaidi, hapa ni nyumbani, akiandika ujumbe wake. Ujumbe ni mwingi kweli kweli wake msikilizaji, lakini kwa hivi sasa twende tukaitazame taarifa yetu nyingine, na moja kwa moja tunaelekea huko Misri. Huko Misri mambo yalikuwa mazuri sana kwa upande wa Simba siku ya jana, ambapo walifanikiwa kupata ushindi wa mabao mawili kwa moja, lakini si hivyo tu, ambapo kuna mengi ambayo yalikuwa yametokea, na wale ambao walikuwa wanatazamiwa wanawazo kwa muda mrefu wakapata nafasi ya kupata ushindi, kwa maana ya Mukwala pamoja na Mutale wakafunga, lakini pia Fadlu Davis naye alizungumza kuhusiana na kile kilichotokea, akazungumza pia magori kuhusiana na namna ambavyo kikosi kimefanya, namna ambavyo amekikubali kikosi, na namna ambavyo watakuja kuanza msimu wao vizuri, na kwa kuwa tayari wamemaliza watarejea huko nyumbani Tanzania. Kabisa kabisa. Bwana, Simba jana imepata ushindi na wamehitimisha pre-season yao, na kocha Fadlu kimnukuu hapa anasema anashukuru wamemaliza pre-season bila majeraha, lakini pia amefurahishwa na kikosi chake kuelekea msimu wa 24-25. Kocha anaonekana kufurahishwa na pre-season namna ilivyokwenda, na yuko tayari sasa kwa ajili ya msimu wa 24-25. Na ukitazama hapa
Evans Mukwala ni moja kati ya washambuliaji ambao tulikuwa tunawazungumza sana kwamba hajatupia hata katika mechi za kirafiki, lakini bila shaka jana tulibainisha hapa ametusikia na amefunga jana. Kufunga bao hili katika mchezo wa kirafiki ni kwa kiasi gani itamuongezea hali ya confidence kuelekea mechi ambazo zinawakabili hivi karibuni? Inampa pia nguvu kwa sababu naamini atakuwa tayari ameshaanza kuona mazingira ya Simba yakoje, wachezaji wapi ambao wamekutana nao mule, wanacheza vipi, yeye atacheza vipi kuhakikisha anatengeneza kitu kizuri uwanjani. Inamuongezea pia confidence kwa sababu ukitazama kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, mtu pekee aliyebaki ni Kublan. Wakina Jobe tayari ameshaondoka, kwa hiyo inabidi apambane kweli kweli kuhakikisha anapata nafasi ya kuanza, kwa sababu tayari watu tumeshamuona Kublan. Hatujapata nafasi ya kumuona Mukwala ndani ya Simba. Kwa hiyo hii ni time yake kwenye mechi ya tarehe 3. Akipata nafasi inabidi ya show up kitu kikubwa, watu waendelee kuwa na imani naye kwa sababu watu wamemuimba, mbona afungi, imekuaje jana kapasia. Kwa hiyo tumpe imani kwa sababu ni mchezaji mzuri, numbers ambazo umetoka nazo kuja hapa zinaridhisha, inakupa picha kwamba ni striker wa kiwango cha juu. Kwa hiyo kikubwa tusubiri kuona kwenye michezo ambayo iko mbele ya Simba, mchezo wa tarehe 3 kwenye Simba Day, mchezo wa tarehe 8 wa Ngao dhidi ya Young Africans, na michezo ya ligi ambako itaanza. Kwa hiyo mimi nasubiri kuona atakuwa ni mchezaji wa aina gani, mwalimu Fadlu atamtumia kwenye mazingira yapi. Kwa hiyo tusubiri tumpe nafasi na imani. Kamanda, mashabiki wengi huwa wanakuwa na subra kubwa sana juu ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, na hili eneo ni eneo nyeti kweli kweli, eneo la ushambuliaji. Unaweza kuambia nini mashabiki wa Simba, na unaamini kauli ambayo utawaambia watakuelewa, kamanda? Kuamini kwamba watanielewa itakuwa ngumu, kwa sababu nadhani kama tukifanya utafiti inawezekana mimi ndio mmoja wa watu ambao maoni yao ya mpira huwa isiwe watu hawaelewi au wanaelewa lakini hawayapendi. Mmoja wapo nilikuwa nachagiza tu kamanda, lakini uhalisia ni kwamba matarajio ya mashabiki wa Simba ni makubwa kweli kweli kwa washambuliaji wao. Ni matarajio ni makubwa, lakini mimi ningependa kuwashauri wayamanage matarajio yao, wasiyafanye hayo makubwa sana, kwa sababu unajua mpira ni kitu ambacho kinachukua ni mchakato. Ndio. Wewe uwezi tu ukakusanya wachezaji wazuri alafu ukategemea upate matokeo. Kama unabisha muulize mshikaji wake Hans na Rich Kiza, anaitwa Enzo Maresca, yuko Chelsea. Ana wachezaji wengi tu wazuri, lakini ndio hivyo, Celtic wakija wanajipigia na wanajipigia. Man City juzi, Man City na AC Milan, sidhani kama Man City ni timu ndogo compared to AC Milan unless unaangalia historia, lakini Man City kapigwa, na hii ni mechi ya pili, alipigwa mpaka na Celtic. Kwa nini natoa mifano hiyo? Simba kuna kitu anakijenga. Hakiwezi kujengeka ndani ya wiki moja, hakiwezi kujengeka ndani ya mwezi, kitachukua muda, kwa sababu kwanza kabisa kuna vitu vingi sana vipya. Kocha ni mpya, kuna kundi la wachezaji ambao nadhani inabidi waingie kwenye kikosi. Kuna baadhi watakuwa ni muendelezo from last season, kwa mfano kama jana tumesikia Ngoma ametoa assist mbili. Na wale Ngoma ni moja kati ya wachezaji wachache ambao huwezi kuwalaumu kwa in terms of performance last season. Yeye kivyake vyake anacheza vizuri. Kwa hiyo ambacho mimi nakiona Simba, kama utakumbuka Simba iliyokuwa inafundishwa na Sven Vanderbroek, ilikuwa ni Simba ambayo imetimia sana, kwa sababu Sven ni aina ya makocha ambao hawaamini katika mshambuliaji kiongozi ambaye anafunga magoli mengi. Sven yeye alikuwa anaamini katika strike force ambayo kwa pamoja inaweza ikakombine ikakupa goli 60, 70. Na wakati ule kama unakumbuka, Simba somehow iliweza kuwatumia washambuliaji wake wote watatu, na kila mmoja alifunga double figures na wakaingia kwenye top 5 ya ufungaji. Lakini nyuma yao kulikuwa na Jose Luis Mikison pamoja na Clatous Chama, walikuwa wanatimiza wajibu wao vizuri sana kwenye kubalance goals and assists. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwa mfano wachezaji ilionao sasa hivi, kwa haraka haraka tu ukimfikiria Mutale, ukamfikiria Mukwala, ukamfikiria Jean Charles Ahoua, hawa ni watu ambao wana potential ya kujirudisha Simba ambayo tuliwahi kuiona ya Sven.
kwa sababu miongoni mwao wote kila mmoja anaweza kukupa option nzuri ya kutokea pembeni kushoto au kulia. Kila mmoja anaweza kukupa option ya namba 9 even though Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.